Thaitha hau hanini hatigarite utunyite guoko utuonie njira na ithue tutikiri kedio tuera ritari na ithue munene watuonie njira haria tukugerera no ho tukugerera twithutha waku muno joke ndimwire andu akaharate gwito kwega ni kuri uguo gicagi gia gatundu kuri uguo gwito gatundu heke heke hau twaciarire tukirera na nikiaregire gukura ofiu ndimwire andu aitu ria mukaigua kuria kiaria mumenye ucio ti murugamo witu twita andu agatundu ithue turi andu meitiyo ithue ni twendete deputy president na how high unity of purpose hau niho turi munene asanteni sana With the tiguo, Your Excellency Girikia, jana uliongea juzi, na ukaongea kama baba yetu, na sisi tunakuunga mkono hapa Mlima Kenya, na uzidi kuongea kuhusu Mlima Kenya. Unajua niliona waziri mmoja hapo, wewe ukiongea kuhusu Mlima Kenya, yeye mwenyewe anasema ni ukabila, na yeye mwenyewe ameanza tournament ya Mount Kenya peke yake. Kwa nini yeye asiseme anafanya football ya ukabila? Idetiguo. Anuwake iguo reatu ya roha ni sister yake kuma kuhulia gatodu. Kwa hivyo mimi mheshimiwa na kuomba, uendelee kuongea mambo ya Mount Kenya. Uendelee kutushikanisha. Na viongozi wote wa Mount Kenya, damu hoya, neto kinye ikinyare muedhudha. Neto kinye ikinyare muedhudha, tuwabe tuikarethi, nikata tunyitirire fafau ito wago kwa Mount Kenya, niwe rigiji. Na mimi ningetaka kumuomba rais, sababu rais na deputy president wote tunaunga mkono. Mimi nataka kumuomba kama kijana yake ule mdogo, vile alisikiliza Gen Z, asikilize Rig G. Simamo ndio hayo. Vile alisikiliza Gen Z, asikilize Rig G. Wote wako na G mahali. Ziiko G mahali. Gen Z, Rig G, Gen Z, Rig G. Simamo ndio hayo. Na unajua ye ni baba yetu, sababu unajua hata sijui kama mnajua hii Gen Z ilitoka wapi. Niwaambie ukweli. Hii Gen Z ni wale watu ambao walizaliwa kutoka 1997 to 2010. Hao ndio wanaitwa Gen Z. Wale wako hapo mbeleni sisi sasa tulikuwa tunaitwa millennials. Wale walikuwa hapo mbele ya millennials kutoka 1965 to 1981. Hao nao wanaitwa Gen X. Na hapo ndio rigiji yako. Si unaona? Rigiji ni Gen X, baba ya Gen Z. Simama ndio hayo. Tunaenda hivyo. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tutakuunga mkono, tutaendelea kukuunga mkono, na ulisema unataka kuongea na Gen Z. Wacha nikuambie kuongea na Gen Z sababu hawana kiongozi, si ndio? Sino watoto wetu, sisi ndio viongozi wao. Rigiji ukitaka kuongea na Gen Z, na pia rais afanye hivyo. Wewe ingia TikTok, uende live. Simama ndio hayo. Wewe ingia TikTok siku moja, uende live. Useme Gen Z wote kujeni tuongee. Watakuongelesha, watakuambia kila kitu na watakuambia mahali wanataka. Na mahali wangetaka kuenda. Sababu hao ni watoto walikuja kupata information. Kila kitu ikifanyika wako na hiyo information. Kwa hivyo mimi bila kupitisha hapo, tunaenda nyumbani tukijua vile rais alisikiza Gen Z, asikize Rig G. Tumekubaliana hiyo? Adewa mara wanetu yate kaneroguo. Weni uroni enudin haji. Ago etuwa hanini. Adewa rogo goruwao maranyitana. Ako ule akosti maranyitana. Idwe witu alanyi.